tukague hawa watoto wenye ulemavu ambao wanatatizika kimasomo. Tukisha wakagua, that is what we call early identification. Then tuna waplace. Tunaelekeza walimu jinsi watakavyoweza kusaidia hawa watoto kufaidika na masomo. After this placement, pia tunatarajia tuweze kuwa retain kwa mashule. Retainment kwa shule ni lazima pia mwalimu awe na ufahamu wa jinsi ya kusupport huyu mtoto akiwa shuleni. Vile vile mzazi pia aweze kuwa naelewa jinsi ya kusaidia, ya kushirikiana na mwalimu ili mtoto akapate kunufaika. Hakika tunashukuru. Tulikuwa level mbaya. Sababu watoto wetu ndio hao wengi wako manyumbani. Ningetaka serikali ijue kuna wengi wako mashinani. Wengine unakuta mtoto amesimama mguu hapa na hapa inashikana. So mtoto hawezi tembea. Tunajaribu kufanya michango, tunajaribu nini, lakini huduma ikiwa imetukaribia, in fact tutasaidika. Jambo la kwanza nilikuwa natarajia namba itaongezeka ya wanafunzi ambao niko nao wale wa hiyo shule ya special unit. Jambo la pili, wale ambao katika regular school na kuna wengine pia tumetoa kule tukawaleta for assessment na wameonekana kwamba wako na issue zinataka kuwa attended. Wazazi wamekuja na wameshauriwa. Kwa hivyo hata wale walimu wanawafundisha kule katika regular school watakuwa na urahisi wa kukaa na wale wanafunzi na wazazi kusaidia mtoto. Kwa hivyo ile approach ya mwalimu kwa mtoto na mzazi itakuwa imeongezeka positively katika kusaidia mtoto. Kwa sababu initially mwalimu alikuwa anaona kuna shida lakini mzazi hakubali. Lakini hii ya leo atist imefanya wazazi wakakubali kwamba kuna jambo mtoto anafanyiwa na anafaa kufanyiwa. Kwa hivyo hata mwalimu anapomsaidia darasani mzazi pia kuna sehemu ya kufanya ndivyo huyu mtoto aweze kusoma. Niseme ni jambo la muhimu ambalo limeletwa hapa kwa sababu imepatiana fursa kwa wazazi kujua matatizo ambayo yanakumba wanafunzi ambao wako under special needs, wajue ni wapi wanaweza wapeleka, ni shule gani zinaweza kuwafaa ama ni shule gani ambazo wanawezaenda kupata ile usaidizi ambao wanahitaji. Kwa sababu kwa muda mrefu wazazi na wanafunzi hawajui haswa which are their needs, ambayo ni mahitaji gani ambayo ule mtoto akonayo na anaweza kupata usaidizi katika shule gani ama katika which institution.